kwenye maisha yako yakiwa na jezi ya Young Africans? Ah, ya kukumbuka ni mengi, lakini niseme kitu cha kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuja na uzima wangu, nimeondoka na uzima wangu, lakini pia wana Yanga na Watanzania kwa ujumla walinipokea vizuri, walinionyesha mapenzi kabisa ya dhati. Lakini pia leo ni siku ambayo siwezi kuisahau, ila naweza kusema tulifanya kazi, kwa sababu kwa miaka minane tumechukua kombe kama kumi kama sijasahau. So ni vitu vikubwa sana, lakini niseme bila wachezaji wenzangu, bila mashabiki, bila uongozi kuwa pamoja, singeweza. Lakini kwangu ni jambo jema. Lakini niseme kwamba pia nimekaa na familia yangu hapa kwa amani, nimepata watoto nikiwa hapa. So ni vitu vingi ambavyo siwezi kuvisahau. Eh bwana, Watanzania wana Yanga wanazungumza kama jezi namba 8 wanatamani isafishwe ndani ya klabu ya Yanga. Wewe unasemaje kuhusu jezi yako namba 8? Ningetamani kiukweli niende nayo, lakini nimechagua mtu wa kumpa kama atapenda. Nani? Labda niliweke wazi, mimi na wachezaji wote nawapenda, lakini navutiwa na Mauya. Ya, ni mchezaji ambaye napenda uchezaji wake. So kama atapenda, na nimemwomba kama atapenda, basi afae jezi yangu hii na mimi nifarijike, kwa sababu najua anaweza kaitendea yake. Bwana, wakati Kanavaro na hapo Morogoro, jezi yake alimpa Ninja. Na Ninja mpaka alipo kosa kwanza. Utamaduni wa kuaga magwiji kwenye klabu ya wananchi unauzungumziaje wewe? Mimi niseme hiki ni kitu ambacho naweza kusema ni professional. Kwa sababu kama umeishi na watu vizuri, umewafanyia kazi, umetoa nguvu zako, kukupa shukrani naona ni jambo jema na ni jambo la busara. Lakini pia niwapongeze Yanga kwa sababu naamini ni timu pekee East Africa hapa ambayo inafanya vitu kama hivi. So ni vitu vikubwa, na mimi naamini wakiendelea hivi, basi tutakuja kuwa na timu nzuri na timu ambayo kila mtu atapenda kuja kucheza. Ni mechi gani ambayo utaisahau ukiwa na klabu ya ukiwa na jezi ya Yanga? Nadhani ni mechi nyingi sana. Siwezi kuchagua kwa sababu moja mbili. Kila mechi ilikuwa na sura yake na mambo yake, lakini niseme kuna mechi tulicheza hapa tulicheza na Azam. Tukamfunga sijui goli mbili kitu kama hicho. Lakini nazungumzia miaka ya nyuma, kama miaka mitatu minne iliyopita. Lakini pia kuna mechi tulicheza na Waarabu. Tukawafunga hapa wakatufunga mechi wao kwa penalti, na ni mechi ambazo sita zinasawa. Manake tutegemea hutoingia tena uwanjani baada ya hapa, au tunaweza kuendelea na maisha soka baadaye? Yaani tunapoongea sasa hivi timu ninayo. Timu na? Yeah. Au sio? Timu gani? Sio lazima. Sio lazima. Tajua ya. Au sio? Eh bwana, huyo ndo Haruna Niyonzima. Gwiji kwenye klabu ya Yanga. Ndio ambavyo Niyonzima, tunafurahi sana. Bwana mchezaji kama Niyonzima.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Retouch Home Deco, tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766 800 600 au 0715 999 006. Retouch Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.